Gavana wabwata nibe kiombe gia KUPPET kuruwasi kaunti ya Kisii asentunde yende nigobe so kirina kukuru kurube kanaso mujubu songo asibali ili ilabu nambaliko chikuila nebirasi uike serikali ya tekele ili ya magani yabo li waganitie buna okomentu wa engeli ukuliko kwa waroki vya junior second school asumo rubeliu permanent and personable waigo asichinga kichu nigobono wabuli lina wabali mbata kiri kulikuwa asekonda latia magani ya mangi ayu wabuli serikali wikirani wamanye kuirana asevirasi. In fact, as a teacher in this country, we are very disillusioned. We are very aggravated. We are disappointed. In fact, things are not good. We are not going back to school. KUPPET power! KUPPET real! KUPPET power! KUPPET dealing! Atuendi shule, atuendi shule. Mpaka serikali isikize matakwa yetu. Tumechoka kudanganywa, tumechoka na rais muongo. Lugha unayosikia ndio hii na tunakupatia. Lugha rais unasikia ni hii, atuendi darasani. Na tunaambia serikali, strike yetu itaendelea hadi wakati ambapo watatimiza mahitaji yetu. Tumechoka na serikali ya uongo, tumechoka na kudanganywa. Walimu have stagnated in the same job group for a very long time. Walimu wamechoka, last year tulipewa some increment. The president gave us some increment to cushion us against the housing levy. Why does the same government again turn its back against us this time round? The government is here promising promotion of more than 20,000 teachers. Tutagetogote ebya serikali nga boni gabuna toreiga egendo tutagete. They want to confirm the JSS meshara bamenta balimu. Nandi tuetu kubatenga masira ya baalimu banya aliko nyaligere rubia. Igo ntungo chukwira na maega. Nandi igo toko tebie serikali nga. Ama ta kuonsi ipi ya baalimu aikirane. Muna e union yego demand.